Now members of the public, mimi kama chairman wa masuala ya tumbo Western Region na Kenya mzima, ningependa sana ku condemn in the strongest term possible ile machine ambayo nitakuwa introduced at ya kupika ukali. Mimi nataka kuuliza wa Kenya, sisi Western Region, sisi ndio major stakeholders kwa mambo ya ukali, hatuchakuwa hata consulted. Tunaona tu machine ati kuna machine ya kupika ukali. Kwa nini? Kama PPI wenyewe kama Kenya msimi iko na issue, wanakuja puhungu, wanakuwa na meeting. Kwa nini hatujakuwa consulted kama major stakeholders? Eh? Na ukiangalia machine yenyewe hata serious lad, ukiangalia machine yenyewe. Hii kitu hata ni ndongo sana, hii ya kupika lollipop, ya kutengeneza lollipop ama patiko. Ama hii ni kitu ya kupika ukali. Na hata sisi tunachuanga ndi ukali uchue imeiva ni ukali ya ukweli. Yafaa kuni yonekani mahali. Mwapi tutakuwa tunaweka kuni? Mwapi tutakuwa tunaweka kuni? Eh? Sisa atuchafraisho. Na nataka kuambia wa Kenya, mashine halali ya kupika ukali, since time immemorial, kutoka siku za mapapu zetu, Hii ndio mashine. Na ukali yenye haijapikwa na hii mwiko, inaitwango mwiko, hii mwiko. Hiyo ni ukali chiemo. Eh? Nataka kusema we are losing our culture. Kitu ya kwanza tuliallow in unga ya paka tukaikupali. Tukaallow in watu wanakulianga nini ukali fichiko. Tukakupali hiyo. Tukaallow watu wanapikianga nini ukali kwa stove. Of which it is against our culture. Tumeallow uso vizuri, lakini now they have gone now below the belt. Kwa nini wanaallow uso vitu? Hatujafurahishwa na hii machine. Nataka kusema Western Richard, kama ni incitement ikuwe nishikwe. Hiyo machine ikionekana mahali popote, kama ni any supermarket, hizi tutakataa, tutafunja hiyo na tutupe. Wacha niwaambie our culture, Kenyans, angalia watu kama sisi, before uoe, audition yenye msichana alikuwa anapitia, ulikuwa unaenda kwa mwanaume, unapika ukali, ikiifa vizuri, ndio ulikuwa umepita audition ya kuwa mwanamke ambaye ametosha kwa nyumba. Sasa tukukuja hii mashini ikiletwa, utakuwa una audition aje msichana? Utakuwa una audition aje? Hata wase wetu wanajua, msichana ulikuwa unapika ukali, ifa ndio ulikuwa audition number 1. Ondisho namba 2 ulikuwa unapewa hiyo kitu. Watoto wanaitanga ingara. Hiyo nini mpara ile. Ya kusungusha kiuno hivi. Ulikuwa unapewa hiyo kitu. Uweke kwa kiuno usungushe. Ukisungusha vizuri ndio inachulikana kwamba wewe utatosha kwa poma. Utatosha kuwa mwanamke. But now we are losing our culture. Na we condemn the stamp possible. Hiyo machine hata kupali. We are losing our culture na hata kupani kitu kama hiyo ni ujinga sana. Tumekataa hiyo machine, tumekataa hiyo machine iondolewe.